Shauri la mauaji ya bila kukusudia namba 29467 la mwaka 2025 linafungua kurasa kuanza kwa mwaka mpya wa shughuli za mahakama, ikiwa ni siku ya Jumatatu ya kwanza kabisa ya mwezi Februari, siku ya sheria duniani. Hoja za awali zikawasilishwa mbele ya Mahakama Kuu Kanda ya Tabora. Mawakili wa Jamhuri Gervas Mzava na Joyce Nkwabi, mshtakiwa Msai Kashinde anadaiwa kutenda kosa hilo Juni 11 mwaka 2025, ambapo alimpiga kaka yake baada ya kuzozana kwenye pombe za kienyeji. Mzozano huo, mshtakiwa ulipata hasira na kuchukua kipande cha gogo na ukampiga na kipande hicho marehemu maeneo ya kichwani. Leo hii uko hapa mahakamani ukishtakiwa kwa kosa la kuua bila kukusudia kinyume na kifungu cha 195. Hata hivyo, upande wa Jamhuri uliomba mahakama itoe adhabu inayolingana na kosa alilotenda mshtakiwa, huku upande wa utetezi wenyewe kupitia wakili wake Kanani Chombara ukiomba shufaa mahakama kwa mshtakiwa. Mheshimiwa Jaji, ukiangalia silaha iliyotumika ni silaha hatarishi, ambao kwa mtu ambaye ni reasonable person angetakiwa aweze kuona hicho kitu. Hiyo basi, kwa Mheshimiwa Jaji, kwa hayo, kwa upande wa Jamhuri ni rai yetu mshtakiwa basi aweze kuhukumiwa kulingana na hiyo level ya jinsi gani ametenda kosa hilo. Tunaomba mahakama yako iweze kutoa adhabu hafifu au tunaomba shufaa iliyo chini kabisa kwa sababu zifuatazo. Mshtakiwa baada ya tukio kukimbia, badala yake alimchukua muhanga wakati huo na kumpeleka hospitalini. Hii inaonyesha kwamba mheshimiwa, ni kwamba mshtakiwa alikuwa hajadhamiria kusababisha maumivu au madhara. Akisoma hukumu baada ya kupitia hoja za pande zote mbili na kumtia hatiani, Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Tabora, Dr. Adam Juma Mambi, alisema mahakama inamwachia kwa masharti ya kutofanya makosa ya jinai kwa mwaka mzima, na endapo atafanya kosa lolote la jinai atafutiwa uamuzi huo na kutolewa hukumu ya adhabu kubwa zaidi ya hiyo. Baada ya saa kama moja hivi ya kusikilizwa shauri hilo, Msai Kashinde akawa huru. Anashukuru maamuzi hayo ya Mahakama Kuu Kanda ya Tabora. Muda mwingi nimepoteza kukaa kule gerezani, familia yangu imeteseka sana. Tunasema kwamba sheria haipo kukomoa ama kulipiza kisasi, bali ni kufundisha. Kwa kuwa ameshakaa gerezani kama mahabusu, lakini yale matendo yake aliyoonyesha ya kiungwana toka alipofanya tukio ndiyo yanapelekea sasa aweze kupewa adhabu ambayo ni ndogo, ukizingatia kwamba wamepigana, lakini yeye mwenyewe amemchukua, kampeleka hospitalini, kamlaza, kakodisha gari, kamzungusha kwenye hospitali 3. Juma Kapipi, FM.